Nataka sasa niwahubirie dakika kidogo. Saa hizi ni saa 7. Mnatoka hapa saa 8. Tukubali mtoke saa 8. Si ni sawa? Sasa leo ni mapema. Leo tulisema kwa mwezi mara moja ndio mtakuwa mnachelewa. Leo mnatoka mapema, tondeenda kuhoeradu. Ndio amenya Lucy. Nyarabiri yewera, nyarada tumuhoere na tamaka murusi uyu urona. Ikaraga na ndu wega. Lucy agurira TV teno. Dungu nereho igwa arade hera TV teno todo ajuririe rev ne kigigura nduruo ya kigongona ngimwira gura TV nigetha wamione gikuona uko waturuo no wagurire riu ndenda TV yo ithondekerwo handu hana ni devi ni werikiragwo biblia rira turathoma biblia ni undu wa ashirika amwe aturiku. Ari amagura ngwe ya girinyanya na pizza ya girithatu no matigikura biblia ya shilingi 100 ndikimekirire hari ai ngoro cia osigike atya riu rusi ni ragurire ya mweno uyu mundu ngina akerutire agure ya mweno uyu nigetha mweno makona biblia ya OTV ni na mweno makona biblia ya OTV ni kuthie ndimwiciretie na ngiririe uturiku anyu Bwana Yesu asifiwe sana ni kumahoera rusi ngajara okurathima. Narade hera power bank to ready to see the manager reverend inno daba kurta ido inesia kwasio de sia duka ke dirakiwa mude here kila kindu wake gya kuiga wira I hota kona mundu atitikita ithanduku ajira munene ni rajiria biashara ni ni ya korovizio. Amen. Ken mudhurio ni mumwe. Ken is our brother, is our friend, he's our father. But ni araruzire mutumia wake kuria KU referral hospital na giuma gwa kwangitengera muno tondu gutigwo ni mwendo waku tikuhuthu muthuri toyo ariraga ta mwana giuma gwa kwa ihenya kwari hwaini utuku na ngithie nginya KU referral twina ndo iganona akanithoyo atukimukora akigirikite muno. Tukigea na ihinda rĩa kũmwarĩria nĩ mwĩ nĩ arehete mũtumia ũcio nginya gũkũ tondũ athomaga kanitha wa ACK mũtumia wake no kena athomaga gũkũ ndamũthaitha hwaĩ-inĩ mwĩtĩkĩre tũthiĩ harĩa tosha mũcemanio wa Sara warĩka tũingĩre wake tondũ mathiko nĩ Thursday kũrĩa mũgoiri na kanitha wa ACK nĩ mwega tondũ ũraugire tũgayane mathiko na gatagatĩ tondũ mũthuri nĩ wa gũkũ na mũtumia nĩ wa ACK marauga tugayane mathiko na gatagati tuhuthanie nigetha muthuri akahurukia mutumia wake wega muthenya wa Thursday mutumia wake ni ahuranite na kamurimu muno higo igathondekwo tumirimu tuingi no ngai ni ahete Ken umiriru na nikio murona Ken ena thayu ni aigana magatwara reverend wao mathiko. Asanteni sana. Mungu wabariki. Ni tugubangana nigetha tumenye uria tugathii mathiko tukirugamirire kanitha witu muthenya wa Thursday. God bless you Ken na upokee pole za kanisa hili. Amen. Ambia mwenzako Mylene in Jesus Christ. Halafu mwambie vizuri, mwambie sasa nimejua nafasi ya wokovu wangu katika Yesu Kristo. Akonda akwariria thama hagu sejania giti no konda ago feel. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako nimejua sasa nafasi yangu ndani ya Kristo. Mwambie I now know and understand my lens in Jesus Christ. Niliwaambia sasa hapa nimejua. Mimi kulingana na vile ufunuo unakuja, nimejua sisi tumefichwa ndani ya nani. Na leo nataka nikufunze jinsi ya kukaa ndani ya Yesu bila kutishwa tishwa na kutetemeshwa. Kwa sababu wengine wenu walianguka katika mikono ya watu ambao wanajua kuwauzia uoga na hili jina la Yesu Kristo. Jesus did not come in the world to sell fear. He came to set people free. Bwana Yesu asifiwe sana.
Let no one victimize you with the name of Jesus Christ. The name Jesus Christ came so that we can become delivered. Came so that we can understand our freedom. Came so that we can understand our position in God his Father through him. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu limefanyika msaada wetu wa kuelewa nafasi yetu katika baba yake. Na ndio maana Mungu anasema nitawapa mali. Nyinyi nitawatajirisha kupitia vitu ambazo niko nazo ambazo zina utukufu ndani ya Yesu. Kwa hivyo ni kumaanisha Mungu anakueleza vizuri sana. Ingia katika Yesu nikusaidie. Hey. Penda Yesu nikusaidie. Shikana na mwanangu nikusaidie. Nitawewerwa tere ne President Ruto. Wako iguana na mwana wako adigogoteithia. Praise the name of the Lord. Hili jina Yesu Kristo limechukuliwa na watu waka makiatia kupake Yesu tumugulegoro. Yesu akoi wakagemio. Ithwe twanetwa mudu atukwire. Twanetwa mudu akwe ndo amehia maitu. Akinao makamwoya, makamwekira dress yo hiki, makamwekira gauni, makamwekira kanyamwa, makamwakia matawa tumugulegoro. Wana Yesu asifiwe sana. Noketa kilio guoya. Nigatha Kristo agutaithie. Jesus is not a fear seller. Jesus is a freedom keeper. Wana Yesu asifiwe sana. Ukere kinya mundu igwa wake hujio kamenya ni ugukua we. Ninaona upande huu. Yesu hayuko pande huu. Na watu wapande huu ndio msikizane na huyu Yesu. Simameni hii hapa na elfu moja moja. Ili Yesu awakumbuke. If you have a price that should be paid, he paid it on Calvary. He paid it on the cross. Jesus is not a bargainer. Jesus set you free through his freedom. Hapana tengeneza Yesu na umrembeshe utuuzie beikali. Bwana Yesu asifiwe sana. Adwa mwamuro na maikarete guku marigago kaikanitho yuhana atia tondu kumariria mokire guku matire marehira uhonokio thogora uhonokio nduri hagirwo thogora mwene uhonokio ni aurihire uhonokio nduri thogora nduri hagirwo mwene thogora ni aurihire mutharafaini. That is your lane in Jesus Christ. Mwenye wokovu alilipa. Mtu akijaribu kuguzia wokovu mwambie ililipwa msalabani, enda hapo upatiwe invoice. Bwana Yesu asifiwe sana. Kile unafaa kufanya katika wokovu ni kuufanyia kazi, lakini sio kuulipia. Wewe ulilipiwa gharama yako. Wewe uliwekwa huru na dhambi zako zikatoka. Mtu ni atiae gukuoni ole wewe mwehia. Wewe oria Kristo ugire mothe ni madhira ona mehia madhira. Mtu asikuuzie uoga na wokovu. Huu wokovu ulilipiwa deni. Kile tunafaa kufanya ni kufanyia wokovu kazi, lakini sio kuulipia. Uhonokio nduri hagirwo ringi. Uria wa urihi ni waigwa we na furana gaito. Thikireria ngwire. To ndirona to ranyita. Mwene uhonokio ni aurihire thogora, ni waigwa. Mwenye wokovu alilipia. Hakuna mahali unafaa kusimama ulipishwe wokovu tena. Mwenye wokovu alifanya kazi ambayo ilituletea wokovu na akamaliza. You are set free. Umeokoka furahi. Muna tia wokuoni la wewe mwehia. Bwana asifiwe sana. Tini gororabo mukuri. Nuna tuma ito tumi wani toto wekiraga. Nuna kuhana mudu mwaga numuno. Kwa sababu ndio watu victimize katika wokovu, wanatakaka kutuonyesha vile tukona dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio ujihurumie wewe mwenyewe wonagio urakwa rucio. Ni ulimuzi digiruta. Ni urarugama huko hujire kihoje kihujio kia guya. Niko kwanirira. We! Tigari moe hujio yakuri we. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu asikuuzie uoga na jina ya wokovu. Wokovu ulilipiwa deni yako msalabani. Wewe hauna deni ya dhambi. Dire wa mehia. Mudharafaini
Neho ali hekeire reu de mukureki. Praise the name of the Lord. Mutu asikuzie uoga, mwambie ona pastor akuhujeria guoya, mwira tiri, tiga kunyenderia guoya ndirathama. Tondu guoya bitu koragwo muthame. Taru zandi ndirokwaga guikaire, njigua ta nguguruka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mutu asikushike mkono. Akwambie kwa sababu ya hii na hii utakufa. Yesu hakuleta kifo, alileta uhai. And that is your lane in Jesus Christ. Today is a strong faith Sunday. I want you to have a strong faith in Jesus. Direndo thanganie. Direnda usonoke ni kwenda Jesu. Bwana Yesu asiwe sana. Hawa wazee mnaona wameketi chini. Adhuri haya. Maturaga morite kanitha ni kumakio. Adhuri matirita kumakio. Watodome tu animari orome. Aya. Adhuri megwe atake. Nanoe buya adhuri ti ui ni wai. Tanole hii nyamuguru hakuna gete kuguru. Iwe wai. Kwa sababu ya kuuziwa hii uoga mnaona. Adhuri matiende te wana. Si mimi ni mwanaume na ninaelewa. Matiende te wana. Tumaruga magie hau. Umari etera ini. Nilonile mudu rado reki ya tegezima. Kanitha ini ya keja ima hale. Nalega ya kilu otapu. Ate muna tana ikila gedomo. Uge dhabo dhiyo na ukanyo maiko besigana. Tati na kilu kamia mudhuri toyo hale. Ate mwila nye mai. Ule siyo no hakuwele liye lengi. Hakuna amendment ya wokovu inafanywa. Katiba ya wokovu ni moja. Na mwenye aliweka sahihi. Alifariki na akafufuka. Anaitwa Yesu Kristo. Praise the name of the Lord. Hata mtu akikuzia uoga mwambiage niye nijoega ciraga kwa thaini wa Kristo. Niye nijoega farafara gakwa gakugera thaini wao. Niye nijoe haria Kristo ikaire. Niye nijoe I know my lens in salvation. Wacha upuzi ya kuniuzia uoga hapo. Wacha marora gogu adugu ngai. Urotweka muhunjia wendete besa. Warora adugu wonaga besa we. Tire kindu kingi wona. Ate no gwire kiundu ogothe fata ni umake. Siku ya Jumatano Mungu alinieleza ya kwamba juma lijalo kutakuwa na radi. Radi si kuonyeshwa ikigonga nani. Lakini nilionyeshwa nikiwa mazishi ya washirika saba. Na ndio upoteano na kifo. Ninaomba watu wajipandie mbegu. ya kuishi. Mbaeni. Drakwa. Wewe drakwa. Wewe drona dhina. Okay, wewe ha. Dhini wa Kristo. No, God what do a position yako hali gai. Praise the name of the Lord. Leo nataka nikutie nguvu. Nikwambie baba yako anakujua na majina yako. Mungu anakujua na mateso yako. The way you are today, kuna mtu wako awea uko hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sindirona adu magi. Mudu akua na maudu meri. Kuruwara na kwa kulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi kukutisha huwezi kufa. Nataka ni kuonyesha. Watu ambao wali understand their lane in Jesus Christ. Watu ambao wali understand position yao. Na nataka John kama kuna Biblia ya Kiswahili. Kuna Biblia ya Kiswahili. Leo nataka kuhubiri hivyo na Kiswahili diyo watu wote waelewe. Lazima ni hubiri ukweli. Unaona makanisa ni kufungwa yanafungwa. Alafu uhubiri vile hakufai. Unaona mwae? Unaona matada tu ni makonye. Lazima niseme ukweli. Kwa sababu ukweli wa wokovu sio mwingine. Ukweli wa wokovu ni Yesu Kristo. Maandiko yanasema I am the way, I am the truth and I am life. If you want to know the way, just understand Christ. If you want to know the truth, know Jesus Christ. If you want to know the way, know Jesus Christ. Period. Kuna kitu kingine katika wokovu. Hizi zingine tunafanyaga hapa na kugemelea honoki. The goal of salvation is Jesus Christ. Aim there. Zidaye kujua kitu kingine. Wewe wamenya uo. Uruga ta Ayubu. Ona wahinyiririo nie ni njoi. Muguri ari mwoyo. Na nika mwionera. Na ni maitho makwa nie mwene makamwionera. Wamenya uo. Turu tutu ngi nikakara. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikuonyeshe watu ambao
imani yao iliwakataza kufanya vile dunia inataka. Wakati unajua njia zako, when you understand your lens in Jesus Christ, hata wakuingiza katika barabara ambayo haufai, hauwezi kufanya kitu ambacho roho wa Mungu anakukataza. Maudu mamu watokara gerio nime ya kamono. Wako roho we muharu pio. Pio. Vero. We muharu pio. Pio. Pio pio. Na nilame nyoro leta kukua. Niko hara. Niko hindi mudu haraka waki fadhi. Drame nyani naku. Oka hara pio. Soko kona message. Ya koge. Nandari ya gue togo. Hey darling. Saitani na yenya gutuine mucokerie hi babe. But when you understand your lens in Jesus Christ, hata shida ikikuja unabaki umesimama, hata mateso ikuje unabaki umesimama, hata kuhara ikuje unabaki umesimama, hata ugonjwa ikuje unabaki umesimama. Adwaria moe tochira twao, adwaria moe kweiga theni wa Kristo, onaguoka unfamiliar situation utigawo rugamete eni itina augire isi nyamadi korea ona sianora dadura de age boga nane joine ngutura ikeno isi na miagweno kafa eikare ne mudu ratwarwo Danieli magaikio makeroka irojoro rabwa Esteri agetwo na iretu aria ngaitura akawiga nie dikweda defensio muthamaki araheana dikweda nyama icio mararia nie ni njiganeire no muthenya wa gutangatho muiretu uria muthaka ugatangatho uria tanaria ni ando igano mothe makio mana Kristo mome nake pio ona riria kwina nguri ukamenya viu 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 madiri hete nyumba ma ngai madiri hete nyumba na njoroga wa keyboard ni araje ta room 113 ni araje ta room 113 na kaje ira come baby come kirio lenda ni goko ne ni atwa igana makiuga I understand my lane in Christ kafa igirwa nyoba na dori yewe hoke kuwa kwa hali Kristo kafa nyoba yako igwa na Kristo one ndio muthingi ya igana ni wangapi. Praise the name of the Lord. Dunga kwa dekira ki message kiega muno. Hi darling. This is Ndongo. Kamulia Ndongo hu. Ndongo which? Welfare JCM. Wena eh no goro kiwa kure. No na wa musokeria ku monetize. Oh. Wow, I thought we was in yongelesha. Tupatane hwea. Eh? Ni ando igana makioma mauge ni haha ndigutonya atenegetha njambithie Kristo. Haha ndiraingira ha. Praise the name of the Lord. Ni athuria igana haha makiandikirwo message. Friday mwaki wa gatongora. Wina hako silahe ano. Kwena goima. Ide ide fatye gokuwa kahiyo rohea. Wala ya mwuri wa JCM. Rohe ya roya. Ane mwero tinjiwa kama hai kana shai. Kwa ya mwuri wa JCM. Eke liwa mwuri hati nakita ni alame nyare maku. Ine ni mahe yako. Ria tuwa igana. Make la dhuri. Neke indi ya kanya mazie. Na dhuri ya kiri kiri. People who understand their lane in Jesus Christ will never go out of that lane. Mwugithi yogo wakane kumare rini. Utangigwa utangiuma rerine ndugwa mo Kristo agwaga ni kuma renini ria oi bana Yesu asiwe sana bana asiwe sana Pastor Nelson ni ado igana kane watonya kwa muhiki ugu reka yire ndu maigwe tare mwana urarira na niwe style ya wigetu ona mamu anyu angigira ngira muhiki ucio
Ndire na thina nawe. No jokaneria mwana ucio ri akoragwo. Ukojetwo ni akinyi. Adu maraigwa na kurungu. Atosio no amenyire we pastor kuona TV ni ajaizie mukoragia. Na kwani unakuanga pastor? Nilikuona kwa TV. Todo ria wagambaga agerie gwetha mutungatiri thini waku akia. Praise the name of the Lord. Lazima wa Kristo tujue barabara yetu ndani ya Kristo. When you understand your lanes in Jesus Christ, nobody, nothing will ever shake you because it is affirmed in your heart who rules there. Wakati Yesu anatawala ndani ya moyo wako, it is confirmed. Ni nani anarule huku? When you understand well who rules in your heart, who tie you ziwa woga na mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila kituma adu mahota kumwedaria guaya, todo matirenda kuhujio horo wa Jesu Kristo. Marenda kumutoria in material preachers. Material preachings. Kwa nini Mungu ananiongelesha wewe? Na ninaonyeshwa, Mungu fugua hii mzuri. Kuna airport inakugoja. Adole ginya passport. Let people understand their Savior well. All other things will follow them. Wacha watu waelewe Yesu Kristo vizuri. Haya mambo mengine yote yatawafuata. Kama ni Bwana atakuja. Kama ni ndoa utapata. Kama ni magari utapata. Ziko hata kwa maandiko ziko. Lakini anasema nijueni kwanza. Na mjue ukweli wangu kwanza. Haya mambo mengine yote yatawafuata. Don't chase miracle. Let miracles chase you. Watu wa Mungu si watu wa kukimbilia miujiza. Ti huyu muujiza. Atu wa gai maumago thutha ni siama na moriru. Wira waono guthie maumo na thutha. Tio mabatie guthie kuma irathimo na thutha. Nesio ifatie kuma uma na thutha. Watu wa Mungu ni watu wa kufuatwa na baraka. Sio watu wa kukimbia kutafuta baraka. Praise the name of the Lord. Mungu apeanagi premature blessings. Why are you aborting? Nigetha ati mwanoke tene. Ginya wira ga dagitari ako induce irathimo ini. Nitamurera ngai mwatha ndenda uni induce. Irathimo ciume na ihenya. Wewe tulia umu understand. Wewe tulia umujue vizuri. Haya mambo mengine yote yatakuja. Rabe amenye ngai no thingu wake. Maya mangiri makumage thutha. Urithiaga oguo. Ukaiwa thutha, eh? No wetu one kirathimo. Uthiete oguo, eh? Ukihugura gikingi. Na ni ukohota ku maintain kirathimo tondu mwene kirathimo ni mweine. Bwana Yesu asifue sana. Ambia mwenzako kujua Yesu vizuri. Ni kujua mali. In the Bible. Wale wako nazo. Wafungue kitabu cha Zaburi 137. Najua Joan amepata Biblia ya Kiswahili. Psalm 137. Psalm 137. Tuanze pale mstari wa kwanza. Najua Pastor John amepata Biblia ya Kiswahili. Tuanze mstari wa kwanza. Psalm 137. Amen. Zaburi 137 mstari wa kwanza. Ehe. Kando ya mito ya Babeli ndiko kulikoketi. Tulikoketi. Tukalia tulipo ikumbuka Sayuni. Ebu sikiliza hapa. Hawa watu wametekwa, wameshikwa, wametekwa. Na wakasema wakati wale walituteka, walituweka kando ya mito ya Babiloni. Na tulipowekwa pale. Hapa ndio palinifurahisha nikisoma hapo. Even in their captivity, they never stopped singing. They never stopped singing. They never stopped crying to God. Ni wangapi wetu leo wakishikwa na shida huwa hata wanasahau vile wanafaa kufanya. Tuliketi katika kando za mito ya Babiloni, lakini tulilia na tukaimba. Tulipo ikumbuka Sayuni. Why were they crying? Because they remembered Zion. That means hata wakiwa ndani ya captivism walikumbuka nyumbani. Wao ni waimbaji, yes. Wao wameshikwa na wametekwa nyara.
Lakini wakiwa katika kando ya mito ya Babiloni, walikumbuka nyumbani. Why? Kwa sababu kwao wako na freedom. Kwao kuna amani. Kwao wimbo uko juu, walikumbuka nyumbani wakalia. Nyaiga na methe na ini. Maririka na gawe kwa Kristo. Makaji ya koina makirirala. Nyaiga na one eruwa ini. Taken, ugwa kwiri lorimu tumia wake. No, ni, no, I karevi. Aririkana kwira muhathani. Ona deha. Wehoke kuwa kuno nyona. Uge sera sera iguru lakwa. Na madhe na mokaru hendo ini. Utumaga gere iguru lakwa. Nyaiga na mage ririkana. Oh, it is complaining and complaining. Oh, Jesus, tarara. Leu ni atiora jeka. Jesus, eh. Uga wekua, weha. Dirara, liratia. Oke, takwa moha nokia. How many can remember God? How many can remember Jesus? Even when they are in deep pain. Nua ngapi? Wao wakatekwa nyara. Walipo wekwa Babiloni. Na Babiloni walikuwa naomba miungu ambayo sio Mungu wetu. Wakakumbuka kuomba na kuimba walipowekwa katika mto wa Babiloni. Ehe. Katika miti iliyo katikati yake tulivitundika vinumbi vyetu. The Bible says, na kama uhubulia yako utoni hegana. Katika ile miti ilikuwa pale. Tukachukua vinanda zetu. Tukachukua gitaa zetu. Tukachukua piano zetu. Tukaziweka pale. Taigura ya koyo hau wadhome muhari usio. Ni mstari wa pili. Wa pili. Tadhome muhari wa keri. Meteinele yare hororo ine isio. Meteinele yare hau ule. Nekua tuwa suragia inada sito. Tuwa ina inada sito toge suria. Toge siga hau. Neke. Soma kwa kisahiri mstari wa tatu. Maana huko walio tuchukua mateka. Walitaka tuwaimbie na walio tuonea walitaka furaha. Tuimbieni baadhi ya nyimbo za Sayuni. Ebu sikiliza. Tadoma ikoyuma. Todo tuwekou. Todo tuwekou. Aria matu hatete matu elagato mainire. Aria matu nyitetele. Matu elagato mainire. Matu elagato mainire njebo. Anyariri asio aito matu elagato masajamure mako igatere. Hehehe. Toinera irwe boro mwero iria mwinaga mwe Zayuni. Ate ando acio ri mama tahire ri mama nyitire makemera atiri guko ne Babylon na riwo ri atureda tureda mutoinera nyimbo iria mwinagira ngai wanyu tureda mutoinera nyimbo iria mwinaga Zayuni ando acio makemera tutingeina rweboro ri rwinagirwo ngai wito na kone kwenda mureda guturaga turagei no ni twacuria inada sito. We have hanged our guitars, our flutes. Sisi hatutawaimbia nyimbo za Mungu wetu. Tutikoina nyimbo za Ngai. Turagirei ha. No we bora wa Sayuni, tutiramuinira. Mutietegetie Ngai witu inywe. Mutikumagia Ngai witu inywe. No muratura tumuinira nyimbo citu niki, tutigocina. Ato Ngai reke nguhire. Rimuona riria maundu monaka ta memega. Agora ne makaro ne makorta wega ine wagai rimwe ne wega gucuragia inanda no kamera nie dikoina nyebo iria nyinagira ngai witu. Sometimes it is very important. Suria era mwenzako rimwe curagia ngita mwira inanda siaku suria miteine mwira that is your lane in Christ Jesus. Totikoina. Akasema aje. Tuimbeje wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni. Tutaimba aje wimbo wa Mungu wetu. Yerusalemu. Ewe Yerusalemu. Niki kusahau wewe. Mkono wangu wa kuume na usahau. Tuakehota ati ya koinera muadhani rwebo ture furori wa ugeni. Tuakehota ati ya koinanya ibo siya gai ture furori wa ugeni. Yerusalemu. Jerusalemu igikariganirwa niwe igikariganirwa niwe woko gwako ko uri ukorore mone ukana hura kinanda ri onari yani somebody is sacrificing his hand because
of the name of Jesus. Atigikarigani ro ni Jerusalem. Guoko gwakwa kworio gutikana hote kuhura kinandari hiki. Ni andu aigana omothe mangineana ciega ciao cia mwiri. Ni andu aigana omothe mangitikira Kristo agocwo na meneane oene. Makimera ithui tutingeina nyimbo guku iria tuinagira Ngai witu. Hatuwezi. Ni watu wangapi leo wanaweza kuweka vinanda zao kwa miti? Ni watu wangapi leo wanaweza kuchukua vinubi zao waziweke kwa miti na waseme mimi sitaimba huo wimbo nikiwa hapa? Praise the name of the Lord. Baishi ginya aini aito mainaga kirafu na maka justify ego dhukuma. Ne aini aigana magetwa kirafu mauge nyimbo cia Ngai witu ndigucina Babylon. Nikio mrona aini na riu nijwe ni mekunjukira ni undu waku oguo marahwererekera muini akarikia tari na mwihoko tondu nyimbo cia Ngai wake araciambatia kirafu ini njoroge ndukana ine kirafu Ngai ni arikuheaga uteithio wakimotho ndukana ine kirafu Ngai ni akumenya kuria arikurutagira uteithio muhia ndukana ine kirafu Ngai ni agukuhangira tondu nikiorana thaicio aini turaina muini agathie agasaina ukonekirwo poster ine cia kirafu maturumanite na aini anyebo cia muhuro wa riwa na gukero muini nyebo cia Ngai nicio ikwambiriria na amoria makwiraga atiriri muratwira tutikaine kirafu na tukakanitha twina muti tuheaga kindu. Justify yourself, but one day if you cannot hang your guitars on the trees, God will hang them himself. Ngai no akeoera ngita icio munete ano agacicuria miti-ini we mwene uri inaga rwimbo rugathita rũhuho ũkaina rũngĩ rũgathieta rũhuho nĩ tondũ wake waina nyĩmbo cia Ngai waku kũrĩa citabatiĩ kũinwo. Andũ acio makĩmera nyĩmbo cia Ngai witũ tũtigũcina twĩ bũrũri wa ũgeni. Nĩ tũĩ inyuĩ andũ a Babiloni mũhoyaga mĩhianano. Nĩ tũĩ ona mũthamaki wanyu ainamagĩrĩra mĩhianano. Nyĩmbo cia Ngai wa Zayuni tũtikũmũinĩra oma oma. Makĩoya ngita, makĩoya ngita ĩno nĩ mĩtĩ nĩ ndacuria yakwa sitaimba. Makĩoya kĩnanda magĩcuria magĩcoka magĩikara thĩ makĩanjia kũina makĩrĩraga maririkana kwao tondũ kwao Ngai nĩ akumagio na manaroho tondũ kwao Ngai nĩ akumagio akaigua na agacokia mahoya. Makiwa ithuĩ tũtikũina nyĩmbo iria tũinagĩra Ngai witũ twĩ bũrũri wa ũgeni ũcoke wonage mũhĩa ũnjei ĩnĩ ma mwĩhoki mũndũ nĩ mũrume ti itherũ mwĩhoki mũndũ no agaconoka no ũrĩa wothe wĩhokaga Mũrungu hĩndĩ ĩyo arĩa maramaramaraina ũkai ĩno komera ĩno wegaga ĩno koma inarũngĩ inarũngĩ wĩinagĩrĩra andũ matagocaga Ngai waku wĩinagĩrĩra andũ matakumagia Jesu Kristo wĩinagĩrĩra andũ matoĩ Ngai wa manu. Wacha wakose nyimbo zetu wakuje kututafuta nyimbo iria tũinagĩra Ngai witũ Miriam tũikara nacio Miriam thĩnĩkana ciana ciaku ona korwo mũthuri waku nĩ akuire no ndũkanathiĩ kĩrabu kuga ũrĩinagĩra rwaro-inĩ rwa ihiga. Jesu ti mũrevi ona atura ndibei ndamĩnyuire nyĩmbo cia Ngai witũ ũyũ rĩrarutaga rainbow ũyũ anjĩtire kũu maita ta matatũ ngĩmũhoreria thimũ tĩnjũke koge ũyũ rĩrarutaga rainbow atĩ kwanja ndĩrenda ũketha inyanya harĩa refi makoragwo macikĩtwo hau nĩho ndĩrenda ũke ũmarĩri ngeke atĩa matiũke gũkũ arĩo kaĩ mekũheke ũyũ andĩ haha ngiri 50 nĩcio ingĩrĩaga nginya ũmũthĩ ingĩanyararithirie Zayuni ngĩina Babylon. Andũ a Ngai umai Babylon na mumena indo cia Ngai kũu tigai kũina nyĩmbo iria mũinagĩra Ngai wanyu mwĩ bũrũri wa ũgeni. Wacha wakose muziki wakuje kututafuta nĩ mage nyĩmbo cia Ngai moke ithu tuma guku tuguthi kunywa wakae bila muziki wacha waboeke Babylon iboeke sasa nĩ maikare matarĩ na rwĩmbo
moke gwetha nyimbo cia ngai andu acio magiikara thi na makiuga ithue turarira ni kuririkana Zayuni tugicuria inanda cito tukimera tutikoina nyimbo iria twinagira ngai witu hatutawaimbia ma ngai tutiraina magaikara uguo simbi rowe tuine rwimbo we ile mutinagira ngai wanyu kuria Zayuni ngai turinira rumwe we ikira kinanda giako na ndaguo Zayuni okoro ni ngukuriganirwo umuthi guoko gwakwa kuori utikana hure ngita ringi yani you are laying in Jesus Christ is very strong at somewhere you can even donate your hand kana yana guoko gwaku ukauga wona ndahura gikinanda ringi Zayuni ni ndakuriganirwo guoko gwakwa kuori utikana hure kinanda ringi soke one njero gikira Imwe tuikoraga tukiririra ngai na andu aria arainira ona matikimugurira irio ba munene na cuba nyuma na cuba inya na kiramu irio cio na kenjorogeri tini utana ageta beita yumaga yateno 250 rera meri When Jesus was dying, niari na matua makurega. No akiona wega. Nigetha andu aya maturie rwimbo rwakwa ngoro-ini ciao. Ekeri makwire. Wanyararithia gikuo giake niki. Wanyararithia thakame yake niki. Ukeina nyimbo cia Ngai waku. Bururi wa andu aria mahoyaga mihianano. Babylon. Andu acio mangainire. Mangieturanire na hoi mihianano. Praise the name of the Lord. Ta imagine andu matahoyaga Ngai. Andu mainamagira mihianano. Makiuga atiriri, turenda mutukenie. Ati metagia ki? Waditisha furaha kuna mahali. Ina hapo verse ni verse gani hiyo wanasema? Walikuwa wanatuambia tuwafurahishe. Eh? Na walituonea, walitaka furaha. Verse 3, walitaka furaha. Kwa hivyo ni kumaanisha Babylon was a sad state. Na kile ambacho kingemwafurahisha ni kama wangeimbiwa nyimbo za Mungu wetu. Kule andu makoragwo kihaini, medagwo ine nyimbo cia Ngai waku, madansi, magoconorithi. Kona muiretu ureretwo ni nyina wega. Muiretu uciaretwo ni nyina wega. Agakinya handu. Ni tondu wa meririe na mabataro ma guku thi, agathie irabu. Akaruta nguo ciothe aharukage na ciuma kumoku. Na wathuri akanithari. Aharuka haya. Asoka igoro hey. Asoka hey. Aharuka na ciuma. Arakenia Ngai cia mihianano. Na nyimbo iria ciainagwo. Ciainagirwo Ngai. Mundu ta Samia ngeina atia rwimbo rwega. Turaina guku ithuothe tukarira. Ucoke muone posta-ini. Ate Jumamothi ino. Sami Mohia. Alongside Naitake, Rakanuka, live Kenyuba, Small Villa. So okay, hasadi, okay, tumune gere madaba. Niki ole mwamuro nari mwitekowe aini, mukarigo niki. Na nenda ugira ha, aini yona matu wakuina, maini da hae. Mudosi yoramu wana posta ini akirafu, Friday na Saturday. Nyebosi ya kukosa, akirafu dhe ini. Dilarega. Ni magirwo kuo aria mafati kuhonoka no karibe ugatungate kuria Ngai waku atatungata soka ha sande ha omudura turonile postage kirigithia rwe boba aria bere na one mukuona waye gojate urathie Waga gucuria ngita ciaku mitini. Ngai mwene ngita ne gwicuriria. Na to gwicuriria ekuriganirwo nginya ni ukuriganirwo nginya ni rwibona rwa waku. Sami, yarohe. Kiona to ikara kona mundu okaha. Ehe, turenda utateithie. Mucango wa muiningania. Na mundu ucio ari iguru ari sa. Ikara na nyimbo cia Ngai waku. Tiga gucina bururi wa ageni atinigetho makeni. Winage nyimbo cia Ngai waku
arya mahoya mihiana no mekage yo hiyo ni kukejeli kazi ya Yesu kama Yesu hakupata aibu msalabani kama Yesu hakusikia wivu juu ya dhambi zako hata wewe gitera kirea Kristo eki protect what Jesus did on the cross. Yes, no ore umaraya no ukaririkana witu gutinago rwiboro no yebesa siene ukaririkana witu gutinago rwiboro no uruge sanga no ukaririkana zayuni gutinago rwiboro no tume modo otho no ukaririkana zayuni tutinaga rwiboro ugacuria kinanda gaikarathi worio kamera tutige na nyimbo tathomahu hau hara woguo tutige na nyimbo cia ngai witu turi bururi wogeni twakihota atia kuinira mwathani rwimbo ha igwe twakihota atia kuinira mwathani Jesu Kristo rwimbo rwake turi bururi ne wa ugeni turi bururi wogeni tugeina atia nyimbo citu Nyimbo iria tuinaga Zayuni. Nyimbo iria tuinaga Ngai agakena karahukaga turathima. Tungicina atia Babylon kuria kuhoyagwo mihianano. Tungicina atia Babylon kuria matamui. Angikorwo Kristo akwire niguo atumenye. Ona ithuĩ nitumumenye. Praise the name of the Lord. Kuria nyuma Bwana asifiwe. Inaingia ama haingi? Nyimbo cia Ngai witu ni itige kuinwo bururi wa ugeni magicuria inanda ciao curagia ira mwenzako curagia inanda mwira ni njwe no uhote kurumana no curagia inanda mwira ni twe no wike waganu no curagia inanda mwira ni twe no ugucia bangi we ona ni uhana no curagia inanda Gayaro rathima ndo macuragia inanda ni undu wari twari yake. Hatutaimba nyimbo za Yesu. Tukiwa nchi za utumwa. When we sing that means ni twahebelia gugatia ndera kuga bega. Ndera kugatia. Mundu acuragia inanda. Ndera kugatia. Ndiria tukaina nyimbo cia Ngai twe bururi wa gutahwo tukamonia ni twetikirite gutahwo tukamonia ni twetikirite okombo tukamonia ni twetikirite uguo marenda riria ukarega kuina nyimbo cia Ngai waku e bururi wa ageni ni kumonia ukamonia uria wakwireire ni ajohorire na nikio ndi muhorera ndi kuina when we will sing the songs of God We will show them that we are okay and comfortable with captivism. But when we will stop singing our God's songs, tukamonia uria watuhorire ni mwihokeku na tutikuina nyimbo icio. Riria tukwireire ni atuhire rwimbo rweru. Ni rwimbo rweru ngoina muthenya o muthi. Ibere aku mumbi wa thina wa iguru. Ni ujikite maundu maingi na mega. Ona manene itangeota gutariria Riria Kristo akuohorire atigireire ni wagia rwimbo rweru ngoro-ini tene wainaga thina ugitiga tene wainaga mehia ugitiga tene wainaga okombo ugitiga rwimbo rweru wekirwo ni Kristo ndukanaine wi bururi wa andu aria mehagia zimbe kira na orio mere ni ngwendaga kuina no ngita yakwa ni njuririe no coke wire mwathani We wanguirire ingikaina nyimbo ciaku ndi bururi wa ugeni guoko gwakwa kuorio gutikana ririkane uria ndahuraga kinanda Ngai arotuma mwiri wakwa uriganirwo ni kuhura kinanda riria ngaina nyimbo ciake ndi bururi wa ugeni riria ngaina nyimbo ciake ndi bururi wa andu aria mehagia Ngai akareka mwiri wakwa uriganirwo ni mehia waigira rumu waigira rumu uguo
athuri ngai aroreka mwiri wa nyuriga no ni ra muoi mwathi kuina nyemba nyoba cia nyoba cia ngai nyoba cia gedi we na kihiki ha kihiga kigana cirorita baba wa nyego ko sorry mugatida mukigiana orera ora egweigwa ora ora egweigwa egweigwa gaita kana reke mwiri wanyu uriganirwo weine nyimbo ciake kuria gutagireire iroke mo ora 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 egweigwa ora nipe mu kera kanini ora gaita kana reke mwiri waku kanyararithia wira wi ruo warutirwo ne Kristo riri ugatua kwihia ukaririkana ruo rwa Jehova ukaririkana nginya Kristo ni oritie ithe korwo kwahoteka jehereria gikombe giki agicoka akiririkana ne kuri mundu nyendete na ndingienda agathira mwiri waku ugakuririkani ndio kimwira ora ora ego igua ndio ndore guo one emwe kinyosera sera geku tare onake akwira ama basi tutoke ora ora kinyomo ujagerie na mutire ngwe nyweri ora musiye wagya no itaniro iruga agikoro guoko kwa mundu ucio no kuriganirwo uria ngita yahuragwo nigetha akiplans yake he Kristo ngai aroreka onawe muthenya uria makenda wihio conoririe wa Kristo haria hehagia hariganirwo nigetha wira wa Kristo urutwo uria uri murohamu yes ugatonya na Jeff uyu kundu rumu mwatonya ukamumena ni nini mina unaona kamgonjwa na tukiingia hapa si ulikuwa unaniona tu na ukaacha nilipe room hata kama umelipa room nimekuchukia unakaa ugonjwa gaya kare kokari ganiru dadaitha ngai andu a JCM riria mukerwo muire nyimbo cia ngai muri bururi wa andu aria mehagia gaya kare kamoko manyu mariganirwo ni kuhura ngita Bwana Yesu asifiwe sana kaikira uguo room sami Wedi kunyita karebo. No ko hekereba eh. Wedi kuya kareba thi uguo. Ukenyita uguo karirikanio ni ngai. Guoko gwaku. No gukuriganirwo kuhura kinanda. Bwana Yesu asifiwe sana. JCM hatukuja hapa ili tusahau na kazi ya Kristo. Tutiokire atuhimbanirie mehiaini tuokire atwiririkanie ati moko maitu no mariganirwo uri atuwi tunginyararithia wira wa Kristo Bwana Yesu asifiwe sana ugithie kwihia uguo roho agakuririkania na githe nduwi moko maku no mariganirwo kuhura tutikana ine nyimbo cia ngai turi bururi wa aria matoi ngai Praise the name of the Lord. Ate tuwe goko daisi. Turahu jio horo wa gai. Na negeni waete ginya rumu. Jigera rumu wa nodhiri. Niwe kora goe jaga na maa. Niri maa ema hiyo na wae pae. Tuwe goko. Na orede kia makiria mudhi yaga. Nimusini vieti ya nyama. Na muga yeti ya guarara. Onoreda dikagie mukanywe na tumia wenzako koragia tumia kanitha megitati na nyimboirire ni uku ni kazozoka bebe manywete ono ngithie kumagaithia ucomoketu uhitie ki mistake madwa irio uingire ku ugakora mutumia wa kanitha toyo gai basa izu basa no kidogo no basa no kidogo basa basa kidogo tu Tugukite kiama yatumia. Tondu hindi iyo tukanitie urebi na guoya tondu wanyona.
Tuma kia magia tumia. Tuga tiro le maizano maya refredi. Takunula I refredi wako balozi wapiduru. Alemo tumia wake. When you understand your lens in Jesus Christ, you know where to go and where not. Kava kia magi ikare no turie kirigiri. Tura di kia manege do kaheo biese de isokanirio giridate. Si adu. Nisi iguturagia. Na wane o isio date ikumi mukanyuira ku. Na uri oguko mukire guko mukiyui. Ona ira ukiyui no ira mure fi guko. Si muna jijua. Ona gukire amwe maraigwa di tha isi. Mutwe bi huire nduthi. Na uma kai mweneriri. Tuagotha waya. Na ira arare koina nyimbo cia Ngai wake. Bururi wa Babylon. Wala sibe sana. Nitoa hubiria ukweli atakaye umwa sana afanye nini? Aende mahali mnaambiwa uongo, eh? Uikaleta. Uratwane kiwa athikireria. Urathikireria pitu, irathiruka gukunda. Urere nyogoda. Egeza ovari, norewa. Wana Yesu asifiwe sana. Norewa. Na unazikiza sauti ya pitu. Vila inatabea kwa tubo tu vizuri. Na beha. Na umeketi tu vizuri. Na jana ulikuwa unaimba nyimbo za Zayuni. Babylon. Emu dhuri ukimurata wako hai. Madire moi na moi kirum. Ada moi wega. Moi kima kima kimo ira utanieka kwa chemist. Kada ge dizu wake. Moi to akira mudu wa chemist suru nipatie P2. Kada ge tiri atiri. P2 re egitagira mukingo. Akira mudu wa akira mudu wa chemist. Ata mimi nipatie tu hiyo. Para na umiru te jeroge ri monoku. Agutaka ndukaiwe kiugo ri. Ke, tara na wau. Akone na agutaka ndukaiwe kiugo en. Eh? Mudrume nake akira mutumio mudu wa chemist. Ana ni nengera. Ri umiru tu wa chemist akirigo ndimuime ka ndimu akiwa. Okay. Kimune ka de kimeria. What is what was your experience? Akijira ke gui. Ba ru mira viku isio. Toro. Pitu ire da kiria kiona go haria tumia igagata. Yathia igakora hige, igakora higo. Igakora higo. Yathia gwetha o bare ikona rwari ungu igacoka. Yathi ikorora igakora ni duo denam itagwata modo cia thini kire thiko yaga ri aire dikorekia no ni aire baza modo me wenda kugaria riathi anyu wenda kurio ni neke ngai nienda kuririkania modo ucio ni nyimbo ciakwa waina kuria gutagiriria. Please onogati de kone madhina atia. Dukana inenye bosi ya gai. Babylon. Au ati. Imagine yuko nati. This weekend. Green Spot Gardens. Nye bosi ya gudhada ya gai. Na Liz Gushu. Mekiritu hau na mwena inene mosaimu. Ihinda taru rigiga akinya ngayaga kuririkania guo gokuo rio ni gukaremo ringi ucoka kuhura kinanda watu wajue Kristo na wakae kwa utakatifu wake. Fanya yale mambo Yesu anataka. Na ndio ni kini adu mena thina na Kristo na Kristo ndana thina na inyui arenda tu muikari uriendaga arekererie kiria muretie. Praise the name of the Lord. Arenda tu uikari uri arenda arekererie kiria wetagia. Todo haa kutile muruta ni maru ine. Mungu naomba nisaidie hiki.
Baba wa milele nipe hiki. Nuu tahoete kidu umuthi. Nuu tahoete kidu umuthi. Na kidu kiu muraho yari. Ule duwa udumwe joroge. Weheria nyebosi ya kubabilon. Usile hekule ya gayu wako inagiri. Kaya kamuririkania. Nyebosi ya kwa. Iti inaguo Babylon. Lili ya mukakora mwere. Ugekeda kumenya wena Kristo mwe hamwe. Nili ya kahota usuri ya kinada. Uge dikoina. Na wena mafataru. Adwasi yoni magiyama inire. Masoka mamele tonituwa muinira. Na inye ture kereli yei. No mamele reke tu ikare etu egobo siyani. Reke tu ikare hororo inesiyaro eroro. No nyebo siya gai wito. I swear tu tigo sina. Kuli ya gai siya mehiya nano yoya. Hatuta imba. Remwe reka gai naruwe boro wanyo. Reke idore le siya garuwe boro wanyo. Sioke kurweza kuli ya muri. Wana Yesu asifiwe sana. Reke maga ruwebo. Moke weza kuli ya luri. Wacha wakose utamu na huko inje. Wacha wakose warembo na huko inje. Warembo wako kanisani sasa. Eni. Reke maume na kouja. Mekwa kakinya hiki. Gayarore kajirafu siyo ule hiki ya shongi mahana adhuri. Muhiki uroko huu. Ena fedi tiadhi miti. Wendio ibu. Nasikia umenidai. Umesema nika. Ibu kama. Weee. Niedi. Niedi wetete. Sadi ukona ibu kuko. Kiyokana inedai. Oru ibu. Dere ina. Agika kia maitho. Dere ina gamu. Waso wakaiwa kimia kiukege. Nedetiru wahiki. Wacha wakose utamu huko. Wacha wakose furaha huko. Wacha wakuja kutafuta furaha mahali wimbo wa Yesu unaimbwa. Kama hapa ndio wimbo wa Yesu unaimbwa, furaha ijae hapa. Nie diko ina nyimbo si agai. Furori wale mahoya agai si amehiana. Ambia mwenzako, nimejua. My lens in Jesus Christ. Murorebega umwire ona gwathi nikate. Rega na rwimbo rwa agai wako. Ira mwire dukana ine nyimbo cia Ngai nigetho kenie andu aria magutahite mwire kaba wikare ruwini ruu waririkana Zayuni ukaregana rwimbo rwanyu mwire nyimbo cia nyu sticia koinu ouo bana Yesu sana kama ni utakatifu wa mwili huo ni wimbo wa Yesu kataa nao kana guo. Ya wesi ya waga adhile ni adhuri ya tano atada toni ulawe mudhaka. Newe tato we kiraka. Kedo useless na kedo loose. Tia kimimi chachi yetu na chati yango na wanaume kama saba. Ye ni ukiri taka taka. Wakimazi. Tukanega ne. Ati Monday ibu akaniambia hi darling. Tuesday Sami Watosu akaniita babe. Wednesday, Jeff akaniita honey pie. Baka Mr. Charles akaniita yeah. Okay, Syria ni todo wewe wafata. Valuable people have got limits and standards. Ukiona wanaume saba wa JCM wanakutext, you are useless. Eh, ni kitu takataka. Na nikioro onwo, your gates are open, your fences are destroyed. We muirigurire we. Ugetia ni ndugu chato ni andu anana. Timpaka river ni tadol. Ini, ukirita kataka. Eh? Timuthuru aje ICM wiganage tuyathuri ni. Eh mi madams junior naje. Eh unajua niko na kama madam wanane wa ICM mi na saizi na wasort. So nada ni matumia mpesa wote. Akiri guthina urathina. Masari ya wahema. Atuweka na yoko nile tuikomi. Uweti ya bia. Oko hara ulemo kinyakoli peeno ya kalima. Wedie kinyake siga. Wale watu ambao wanajua kukataa na wimbo wao. Wanajua hata mwili wao ni wimbo. Tia koneana wele wakue ino wimbo. Furoli wale ya matari igai. Furoli wa Babylon. Nikuwa mwili wakuli. Kate. Tunajua mini widow. So Mungu hata anaelewa. Kate. Hmm?
Atubikarage ndio discussago ni andu atano atadatu. Very bad. Makosa sana. Kaba adu maikarage makauga atiriri. Ini raista kala kaini dagia. Ode mara na wapanga kumuongelesha ana kam principled. Yes. Kato makuone ngo shuria inada. Shuria kita sia kumete ine. Mere ni dinaga ro batareu. Areke gwe wa muthuri uyu. Ona wathie na mbere no kwira lev. Eh, tu tima tokinya ni hawe. Eh, tu tima tokinya ni hawe ki we. Rugare kare bread ya menye we. Bai karadi ko yeda to okona muthuri ngani adokaga. Eni. Akorwo ni gucuri na ndago gutuma maume kanitha. Curia I maume. Akorwo ni nyimbo cianyu mukoraga nacio. Matigacinithie Babylon. Regai nacio reke more. Kanitha ni wa Kristo na ndati gonde wika ni ngwathi ko kanitha ngihunjagie ni kuri hanago ri. Ate tugitha makanitha wa ngikata. Iguthie ngionani. Ai. Riu muikare ha mwehie ndimurorete. Munya nagia waganu maithoine makwa atinigetha ndimuthaithe mutikanathie thiei ona nie no ngathie ngi and then hata mimi ndaenda ingine no tutigo ikara ha to hebelie mehia to menyitirire uguo kanitha wa JCM no nginya ndo macurie ngita ciao meteine no nginya macurie inanda ciao meteine na mareko inanye bo cia ngai kuri akoinago Babylon te di gira jefu uguo kanitha yage mudu akumirugamirira dadhi atwe Mr. Mangi jemwariri anona nginya taru hindi akuguria baba wa maina nduthia hire ngiri 10 dadhi tukobe aruni tosuria inada tosoka toinero iporo wa ngai witu na twamuinira twe bururi ucio no egutuhe uhota ngai no egutuhe Mbia mwenzake hakuna kulambana hapa. Mwire hakuna. Mwire kama ni dhambi, inje ya ile gate. Praise the name of the Lord. Toshulia hii. Nyebo siyaka iti yako inuwa? Babylon. That is our lane in Christ Jesus. Kaune kwa kasira gaitu. Then you are Christo. Ona adumatu wana tukithi yugo Pastor Johan. Makauga nini joy adu aria ni mari lens thini wa Kristo JCM tika guthaka nayo nere they have their lens in Jesus Christ kemaka kuragia niki ukanyikanitha nyumu ikaraga ukamwira ni lens we got lens in Christ eh makuria niki kanitha nyuma mukoro muikarite ugo ni lens eh kwa nini nyambu cha chenyu na kuaga hivyo kamera ni jua tuimbage nyimbo za Yesu Babylon tutinaga nyimbo cia Jesu tutikenagia nduriri na ndore matoi ngai atiriria mama nyitire Babylon mameraga tuinire itukene matikana kiakiao matikana ruoro wao nyimbo cia ngai ni ciguo kuria Kristo akumagio when a church will believe and lean on Christ Jesus that is when the open doors of heaven will locate that church wekeni matumaini yenu yote ndani ya Yesu Kristo kumomuthi wali goitheru urimeraga tia makwiro ine rwiborwa ngai Babylon urimeraga tia ni juretie eni onore ukwandikire message mu maguku muthi handu mwandikire ndaciuria Kenya mu eh akorwo ni umothie nditi na mundu wi guku ayathi motha ici mwandikire inada kidogo mwandikire omwire inada kidogo ona mwandikire ara ithia akire guku akeigwa mwandikire rwibano rwa kanani praise the name of the Lord sima meni kwa miguu yenu amen Amen. Ambia mwenzako inada. Hena hagusuria. Si umwambie vizuri. Hebu muangalie, muangalie sasa. Mwarerio ria wanyita we, ndwarerio yule wanyita, ndwarerio yule wanyita.
Eh, papa sitia kwira mutumia waku. Yewira siko ira siko na we Joseph ira mutumia wa papasi. Tondu matira makiaraniria haha. Yeni mwire inada ni cia studio. Mwambie vinanda zimewekwa. Anyama tunyo imamera tuinire inye moiria moinagira ngai wanyu hede ya mwayore motokeni hede ya Israeli manyite to mbembe wate Ariama manyitete mabera Tuibere ine mboia Mwainagira kai wanyu Hedea mwareole motoke Kai motoe, kai motoe Kai wito Kai motoe Uyatarie Nyebosia ngai wito Neigongona Lele mwoyo Twahota Teako mwilea Teko bonye Nyebosia ngai wito Twasinara Togetwara Magongona Manjino Nerea Komenga tore ore tutire na igai leo ko shokera nyimbo sia gaito nyimbo sia gaito twasinaga tugetwara magoko na matino mere ake tuge ko koyagera le komenga Amen. Mwathani tutikaina nyimbo ciaku kuria gutagireere nyimbo ciaku tuli cihuthagira tukirehe magongona mbere yaku nyimbo ciaku tuli cinaga tukira ndurire uri ohana Tutikaru tametugo itona odoire wa Zayuni tugakenie Babylon adu aria maina magirira mehianano nyebo siton gai wito togo simenyerera nigetha andu makoro makimenya hari aturi theinie wa ngoro ya Kristo Yesu Kristo tutigetikira gushonorithia wira waku nigetha tukenia andu a Babylon na tungikahati kwa muno turi ukomboini ni tugacuria inada citu na twire moko maitu mariganirwo uria ngita ihuragwo We will protect the integrity of the blood of Jesus Christ We will protect the dignity That was shown on Calvary by our Savior Jesus Christ. Neto kogitira ugitiyo giaku. Metugo ito neto kogitira kigongona nayo. Tutigo shonorithia wira wa Kristo. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Ninataka niite watu wakuje waokoke. Kama unasikia ndani ya moyo wako.
Ninahitaji kujua na kuelewa hizo nyimbo za Zayuni. Ninahitaji kumfahamu huyo Kristo ambaye wanasema kumhusu. Ninatamani kumkaribia Kristo huyo wanaongea kumhusu. Njoo haraka hapa mbele uokoke, ili ujue nyimbo za Yesu ni gani. Let us appreciate God. JCM, watu wanakuja kuokoka. JCM, pigia Yesu makofi mazuri. Ah, you can do better than that when people are coming to Jesus. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. You can do better than that. Magongo na manjino mbehake Tove kongo ya gira nekomenya Tore ole tutire na igai Lea ungo onye mozi anga iwito Kwa sinaga sire uira Hale ambato nyorora ya mamenye Wode moro amodo Oholete de buone Tuti le na irai Lea ungo Enye mosi anga iwito Kwa sinaga sire uira Hale ambato nyorora ya mamenye Wode moro amodo Oholete ne muore tu dire nai nai ya ugo ai muto e gaiwito muti more ai muto e uriatari e gaiwito nyimbo sya gaiwito ne singona ne muoyo Tua hota ta como inera Nyebosi ya gai Netosi nagei Sire weira Nige dhari ya manyurura ya kihonoko gitu Mamenye muadhe murua mudu ohorete Nemu ohore Tutiri na igai Ira ambia mwezako mimi Sio mateka tena wa utumwa wa dhambi. Hebu angalia vile watu wanaokoka. Wazee wanakubali Yesu. Wamama wanakubali Yesu. Angalia vijana wanakubali Yesu. Let us appreciate Jesus, church. Sasa mpaka wengine wanalia unashindwa kwani dhambi yake ilikuwa namna gani? Jao. Unaenda washokelea gai. Sasa oneni njao, kipawa cha maajabu huyu. Ukaja huyu. Oneni. Tarora. Nutoe njao huku. Wakimodo, rukimumenya njao ni ae jire. Uyu. Giki ni kiheo kia mwanya munu kanitha ini. Uyu nyebo siya kekutiri mudu utasiu. Tamahutiri ya rumu ya moe, mamenye nudirari yohoro haka. Neteki ando mbora na ndauga Dikarela mundo dhire Mundo akuya na edhiko Siko siya kene imu humedhuda Eta anda kegoko na geakoa Kejara gererie koiga Agandua maide dikorio Mundo akue moza Adina lwa kalima Saitani taigua matua mare angutua Namo igue naraikaku Mere wakwa neekaro yangai Noti wako lidhu idhuke Joina meo edhino siyatu Nagu tebe vya mundu itebe vagio Isiri awe moge kubani urimo Nineti wakio tete Dikanyu wali ya majera inerege Hidhi mazia kungo manenda igania Dilele ya ganyama na yongati Kaikolo kia na sonda Dilele ya ganyama na yongati
Tarima diga soka. Buona. Jau uge muria ne wanyita dahuji ate. Todo atwarire nyimbo cia Ngai Babylon. Uyu mudu ari mutugo kirazami. None dakena kuona Jau ne asoka kanitha. Na ni damu ilire Jau ni ndakuhoera ucoke nyumba ine ya Ngai. Aria mainaga nao ta Isaya mario nyumba ine ya Ngai na mesa. Jawathi ururukio aini ogicande riu ni acoka nyumba ine ya Ngai. Mumwitikiria honoke na ikare kwa Ngai. Tondu uyu ni kiheo kia Ngai. Pio kiheo kia vata. Diorole nyimbo cia Jau adika YouTube Jau haraka one ainete nyimbo siga lakini sasa angalia nyimbo cia Ngai nitusirutei Babylon nitusuria inada situ angikoro no nginya tuine bururi uri atutahitu nyimbo cia Ngai na itige kuinwa Babylon. Nataka tuwaongoze katika ombi la toba. Amen. Nataka tuwaongoze. Na hili ombi muliseme kutoka ndani ya moyo wenu. Na mtakapo lisema kutoka ndani ya moyo wenu, mutapokea huu wokovu wa Yesu. Mutapokea uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Na kupitia Yesu Kristo, mutapatanishwa na Mungu ambaye atawasaidia. Mutapatanishwa na Roho Mtakatifu ambaye atawaongoza. Semeni Bwana Yesu. Naja kwako. Mimi ni mwenye dhambi. Mimi ni mwenye dhambi. Na nimeona dhambi zangu. Na nimeona dhambi zangu. Siku ya leo. Siku ya leo. Kwa kinywa changu. Kwa kinywa changu. Nitakiri Yesu. Nitakiri Yesu. Kama Mwokozi. Kama Mwokozi. Wa maisha yangu. Wa maisha yangu. Yesu Kristo. Yesu. Sahau na dhambi zangu. Sahau na dhambi zangu. Futa jina langu. Futa jina langu. Katika kitabu. Katika kitabu. Cha mauti. Cha mauti. Andika jina langu. Andika jina langu. Kwenye kitabu. Kwenye kitabu. Cha uzima. Cha uzima. Wa milele. Wa milele. Ondoa dhambi zangu. Ondoa dhambi. Nioshe. Nioshe. Nitakase. Nitakase. Sahau. Sahau. Na dhambi zangu. Na dhambi zangu. Nimetubu. Na nimeokoka. Kwa jina lako Yesu Kristo. Kwa jina lako Yesu. Na nimeliamini. Na nimeliamini. Father, in the name of Jesus Christ. These are your sons and daughters. They have come back to your house so that they can serve you. Allow them to enjoy the newness of Christ in them. The renewal of their soul from the Holy Spirit. Father, revive them back. For those who had potential to serve you, may they receive their talents back to serve you. Father, accept them in your kingdom. And as a church, we accept them in our fellowship so that we can serve you together. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Pigia Yesu makofi mazuri. Ibada ikiisha, msiende nyumbani. Mtaketi hapa katikati. Pastor Julius ataongea na nyinyi, atachukua majina yenu ili tuwe tunawajulisha ibada zetu, ibada za wamama, za wazee, ili mfuatilie kujua na kumtafuta Yesu. Kuanzia leo mumeokoka. Musitende dhambi tena. Mumesamehewa dhambi na mumefunguliwa tena. Nifunulia haya mafuta niwapatie. Ameniweka huru kweli. Naimba sasa haleluya. Kwa msalaba nimepata. Kutoka katika utumwa. Nimeokoka na furahi. Na dhambi zangu zimetoka.
nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote Nimeokoka na furahi Na dhambi zangu zimetoka Nataka kumtumikia Naenda pale unaguza, unajipaka uso Mwokozi wangu siku zote Na siku moja nitafika Mbinguni kwake Mungu wangu Milele nitamuhimidi Na kumwimbia kwa shukrani Na siku moja nitafika Mbinguni kwake Mungu wangu Milele nitamuhimidi Na kumbia kwa shukrani haya Nimeokoka na furahi Na dhambi zangu zimetoka Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote Neema kubwa nilipata Kuacha njia na mauti Na nguvu ya wokovu Yanichukua siku zote